Leo nikitoka kuendea chapo za sapa nilipita kwa ibezi ya mutura. Nikakura mutura ya dhati bobapo, then mimi na chapo zangu, tuka home. Tukafika kwa keja, kulikuwa na utu tuvyombo tuchafu, hazikuwa mingi nikamua hizi nitaosha nikipikanga. So chapo zangu zilikuwa ni tatu hapa hivi, na nikaanza kuprepare sapa yangu. Mayai tatu hapo though niliongeza moja baadaye, and then chapo zangu nikaanza kuzikatakata. Nikazikatakata into smaller pieces, dizo hizo hapo hivo. Then nikaziweka kwa mayai, nikakoroga kuhakikisha all these chapatis are covered by the eggs. Nikaekelea pan kwa mojiko, nika spread over, then nika light on. Nikagojea ishike moto kidogo, then nikaongeza mayai yangu, nika spread over. Ilikuwa inaiva niki rotate, the rotating chef hapo. So nikaongeza ka pilipili hoho hapo ku spice up things hapo. And yo yo, it was a masterpiece manze. Check it too. Vyombo zikakuwa ni safi, pizza nayo ikakuwa imeiva. Tukaigawanya into 8 pieces, nikachukua piece 4, nikafika kwa table, nika dig in, tuka enjoy.